jalisho kwenye mondokasi, kwenye bajaji, kwenye bodaboda, kwenye daladala, sindio? Mwambie tukomba afungulie 92.9 Magic FM. Lakini pia kwenye upande wa TV ni Channel 10 Plus. Bwana safi sana. So Sidi mtu hatari yeye kwenye ubora wake kama kawaida. Na ukitaka kumpata Sidi mtu hatari, aingia Instagram hapo, andika Sidi mtu hatari namba moja, ama andika Sidi mtu hatari TZ. Vile vile Kaji Mpemba, unaingia Instagram unaandika Kaji Mpemba underscore beat, kidevu cha kuku upande wako, MC underscore kidevu cha kuku Instagram. Alafu kubwa kuliko lote ni kibati cha Uruguay. Ingia Instagram hapo andika kibati cha Uruguay. Lakini pia upande wa YouTube pia andika kibati cha Uruguay. Bwana safi sana. So tuko na Vido Boy Crew, Kongoe ya Mbagara, wazee wa Kongoe. Bwana mambo vipi wazee? Fresh kama kawaida. Shwari kabisa. Wanasemaje Mbagara huko? Bwana pande za Mbagara tu ngoma yako poa sana. Au sio? Maana ndo maana nikaamua kuandaa jambo langu. Bwana Vido Boy? Yes. Una bendi? Mimi sina bendi, mimi ni blogger. Ukisikia download vidoboy.com. Okay. Sogea kwenye mic mnyamwe. Sogea kwenye mic. Ndio. Maana unajua shazi ambayo nimeliona mzee si mchezo. Nikasema bwana Vidoboy vipi mwanangu na. Mimi labda tumuulize kitu kimoja. Vidoboy tayari ni kama anamwakilisha mtu mmoja. Si ndio? Vidoboy ni mmoja. Si ndio? Boy. Vidoboy ndo mimi mwenyewe. Kwa okay, kwa hiyo hii crew yako inaitwaje? Crew yangu ambayo ni crew ya Vidoboy. Maana hata kama jambo lolote limetokea mtaani kwetu, ndio kwamba nitatafutwa mimi bwana, tunahitaji tuwe wenyeji wenu. Mtaani kule kama labda mnyewe mkija batu wa ngoma nini, wanahitaji wana wenyeji wetu. Sisi ndo tunaweza kuwakaribisha. Maana ndio maana nikaandaa jambo langu kwa wasanii wote hao wote wametokea tu wa ngoma na location tukishuti tu wa ngoma. Okay, kwa idadi ya haraka haraka, Vidoboy, crew yako ina watu wangapi? Crew yangu ina watu saba. Saba. Yes. Bwana, mimi naona kama watu saba tutaona hapa kati tunatambulisha nyimbo yao. Mimi labda nimuulize yeye kwenye hiyo blog yake. Ndio. Likibati cha Uruguay wana nafasi gani au ama yeye anajimwaga hapa? Sisi tunajimwaga vipi kwenye blog yake? Yaani issue ipo hivi kwamba mimi katika blog yangu kwanza kabisa nachokisamini na support muziki wa Singeli. Hapo mwanzo nilikuwa na support muziki wa Bongo Flava, nikasema ni mix na muziki wa Singeli, kwa sababu wapo watu wengi sana wana support muziki wa Singeli, na mimi ukiangalia asilimia kubwa wasanii wengi wa Singeli wakinicheki bwana Vido, naomba unisupport. Cha kwanza kabisa nawapa comment ambayo ipo vizuri bwana, msikate tamaa, mkijipanga vyovyote vile, msiangalie mimi ni nani, na support kama nyinyi mnavyo support. Maana hata leo hii sisi tupo hapo kwenye kibali cha Uruguay. Ndio kitu kama hicho. Unawashauri nini wale ambao mpaka sasa hivi wana matambo, si ndio? Na bado pia waje follow kwenye Instagram upande wa kibali cha Uruguay. Unawashauri nini? Yaani mimi cha kushauri, ujue siku zote wasanii wanapenda sana kukata tamaa na wanaogopa media. Media ni kitu simple sana, kwa sababu ukisema upeleke kazi yako media ni jambo jepesi, afu wanaweza kukupa uwazi. Waambie wasio wanaogopa. Wanaweza kukupa kwamba uwazi mkubwa sana bwana, ni supportini na watakushikilia. Wanaogopa media nyingi sana, nyie media nyingi sana. Kwa hiyo kitega yani kwamba kutambulisha msanii ni kibati cha Uruguay. Ndio hapo msanii unasikilizwa, unagewa comment nzuri na unapokelewa vizuri pia. Basi safi Vidoboy. Mimi naona kama ungetuambia hiyo nyimbo inayotambulishwa leo inaitwaje, imerekodiwa studio gani? Nyimbo inaitwa Naanzaje. Studio J4D Sound. Producer Dasco. Video production kafanya, director anaitwa Venom. Nichupa la kibabe kweli kiliangalia. Na umesema wamimba watu wangapi? Watu saba. Watu saba kwenye ngoma moja. Saba kwenye ngoma moja. Ndio maana hata producer Dasco akaamua kutu akaambia Video, hii kazi nzuri sana. Unajua unajua Tanzania pia wanampa pia kusikiliza. Ngoja tuone. Maana mmoja anasema moja ni nguvu. Na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ngoja tuone. Sidi mtu hatari, twende kazi. Thank you.
sahau kwanza kitaka kura minarishwa yani kama kuoka na okeshwa kuwa na wewe siwezi amenishinda mapenzi kuwa na wewe siwezi amenishinda mapenzi mapenzi ukafanya ka kitabu kila mtu akasoma Ona mama mweza kumeni weza kwenye shida nala anasidisha na wanafiki maneno kutongelea hawana jita yote washamaliza wakumbe hawajui kama tumezoea chipsiba Nazaje eh bwana safi kabisa na kama naona kongoe mbagara watu wameinuka kwa kweli wameinuka lazima wainuke nilikwambia kidevu nilikuambia umoja ni nguvu utengano ni udhaifu. Eh bwana safi sana. So tunakuja kwako Video Boy. Tuambie tukitaka hizi burudani za hii crew tunapata vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu ambazo watu wakipiga wakihitaji burudani kama ni show ama kitu chochote kazi kwako mzee. Okay. Kwa mtandao wa YouTube tunapatikana kwamba Video Boy Blandi. Pale manake mtu akiandika Video Boy Blandi anaweza kuipata. Ndio. Na nyimbo sasa hivi tumeiachia kwenye platform zote. Okay. Mtu anaweza kaingia kwenye videoboy.com akaipata upande wa audio na video akaidownload. Yeah. Pia kwenye Instagram unaandika Video Boy. Yeah. Underscore TZ. Ndio. Unaweza kuona pale kuna nini kuna wafuasi wengi sana kuna 111K. Ndio. Unaelewa? Na pia kwa namba zangu za simu ni zile zile za account yangu mwenyewe ya vidoboy.com. Unaweza kunitafuta kwa 0679444195. Au sio? Ya bwana safi sana mko wengi tunatamani lakini si mbaya mtu atakayehitaji zaidi burudani akiangalia video ata enjoy zaidi kwenye mitandao kama alivyoambia Video Boy lakini tumpe fursa moja tu video video wale crew yako ambao umeimba nao sawa wataje majina yao alafu kila mmoja ukimtaja jina ananyosha mkono na hiyo kiroho safi okay wa kwanza kabisa ni anaitwa Lava Boy. Tupo naye. Lava Boy ambaye ndo ameanza first one kabisa. Ndio. First one kabisa kwenye verse ya kwanza. Verse ya pili ameingia mtu anaitwa Chibu Music. Okay. Chibu ambaye yule kule mwishoni amekaa. Yeah, Chibu Music. Na bana tuko naye pia. Dangote. Na watatu kabisa ambaye amesimama kwenye chorus ni mimi mwenyewe Video Boy. Yeah. Okay, Baba J. Baba J okay. Unyama. Na ukisikia videoboy.com Baba J ndio ndo mimi hapa nikisimamia na meneja wangu ambaye sasa hivi anasikiliza. Ni watatu hao. Mama J na mwingine ambaye amefuata ni anaitwa Facha Wizi. Mwenyeji huyo. Watano. Watano kabisa ambaye ameimba anaitwa Chodo MC. Chodo MC. Huyo kwa watu wengi sana tuangoma anafahamu mtu wa ngoma. Chodo alikuwa kama vile unamtafuta ngedele kwa kama video. Chodo MC watano na sita. Wa ngapi? Wa sita. Ameimba Pasto Easy. Pasto ya kwanza hiyo. Safi. Verse ya sita. Wa mwisho. Na wa mwisho kabisa anaitwa Konga TZ. Konga TZ. Wewe bwana umepaneza tu ngoma. Wewe bwana. Wewe ni promo maxi. Eh bwana safi sana. Side mtu hatari tuondoshe Video Boy crew. Wazee wa Kongoe Mbagara, unyama ni Shazi.